Naitwa Mama Soweto, the upcoming actor. So mi leo ni kuongelea kuhusu mambo ya mada number 1. E-talks at the Bomas suggests that county to be reduced at 14. Mi kitu mimi naweza sema it is impossible. Why am I saying it is impossible? You can't go to 7 provinces. So 7 provinces, how can they turn into 14 counties? Hiyo ni kitu iko impossible. Then hii mambo ya bipartisan talk. Jumi naweza mimi waambia tafadhali wa leaders. Raila Amolo Odinga hata si tumechoka. Jumiro mimi mbona mlasa tumechoka? Jumne na kila saa mnaongea. Amuongelee masuala ya wananchi. Wananchi wamechoka. Hatuna kazi. Hakuna bursaries. Hakuna 1 2 3. Wewe Raila unapoenda pale unafikiria maslahi yako. Shughulika na maslahi ya wananchi wa Kenya. Sisi ndo tunakupenda kama mimi kinona hapa Mama Soweto. Nimekuwa nikiangana na wewe Raila. Nime struggle kutoa kura yangu. Nikijua nitapata kazi lakini at the end of the day kazi yaonge go. Kazi hakuna. Raila tumechoka. Kama mnajua mna kuongea huko, muongelee maswali ya wananchi. Juu sasa hivi mseme za kuongea, sasa nyumba itapandishwa bei. Sukari itapanda bei. Sasa hata kulipa na school fees itakuwa shida kwa watoto. Sasa watu wengi waendi shule. Sasa unakuta hata mwajiri, mtambe kuajiri. Anakulipa pesa kidogo. Juu maisha imekuwa hard. Then mkienda huko msifikirie tumbo zenu, fikirini pia wananchi wa Jakaranda. Wananchi wako hapa pia. Hii bunge imekuwa support baba. Baba hata pia tu support. One day make sure umekuja Jakaranda, ukuja hata pia wale Jakaranda na vile venye nakaa. Kalozo pia. Babu Owino na kujanga. Si mambo sio kufanya 1 2 3. Then number 3 referendum might happen in Kenya. Mimi tu mimi nasema saa hii. Sasa tukubali tu matokeo. Ruto the fifth. Juu uliona last year. Chenye kilifanyika. Alinunua kura, amenunua saima leaders, mpambane na hali. Juu tuliambua Kikuyu ni Nekio Maga, atu kusikia. Tuliambua Nekio Maga, tukaambua tu tukauka, atu kusikia. Sai ndio sisi ndio tunalia. Sai mafuta imepanda bei, petroleum. Sai, unakuta like sai, kama sai, Wakikuyu nyunda kuna mabiashara. Biashara zetu zimeanguka. License, lazima ulipie. Kanjo ndio huyo anataka. Ndio huyo mama fua labda anataka kufua. Sai kazi inakuwa iko chini. So mimi kitu mimi naweza sema mimi si nikimalizia. Tafadhali Raila Amolo Odinga. Leo siko kwa Ruto. Nimeshukuru kwa hiyo.